Ya kaunti ya Mombasa imeanzisha mpango wa kuziba mitaro ya maji taka na kukarabati barabara zilizoharibika ili kukabiliana na mafuriko ya mvua yanayoendelea kunyesha. Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa gari za tuktuk, Obedi Murithi, amesema kuwa iwapo serikali haitaharakisha hatua zao gari zitaendelea kuharibika na kusafiri kutumia barabara hizo itakuwa na tatizo kubwa nzima. Barabara ina zaidi ya miaka 4 haijawahi shughulikiwa na MCA wetu bwana Maura, ofisi yake iko tu hapa nyuma, hajawahi shughulikia na yeye yupita hapa kila siku. Mbunge vile vile, haya madimbwi yana changamoto, bodaboda kwa hapa wanapata shida sana na hizi madimbwi. Gavana wetu, tafadhali utusaidie, usiangalie mambo ya mpunge. Mpunge amefanya sehemu zake kule ndani, ametengeneza makaburi zake. Hii laini ni yako. Hii barabara ni hatari hata kwa abiria ambao tunawabeba, maana mara mingi ukipita kwa shimo haujui kama ni shimo, unaingia hata mara nyingi inaharibika, hata pia kiafya. Kwa hivyo hii barabara ni muda mrefu sana imekuwa mbaya. Tafadhali, hii barabara inaleta nikitega uchumi wa mji wa Mombasa. Pesa mingi inaingia soko. Tukutuku zinapita hapa, bodaboda wanapita hapa. Sisi wenyewe tutatembea kwa mguu. Hatuwezi hata kupita. Maanake ujui shimo liko wapi, utatumbukiza wapi. Hizi makabro, hizi maninio, hizi ma drainage system haziko. Angalia vile zimezibwa na maji. Ziwa za maji tunasumbuka sana. Tunatumia nguvu nyingi kutusukuma mkokoteni. Unaona? Lakini tunaomba hii serikali, hii ya gavana, atuangalie njia kutoka Ratina mpaka Kongowea soko. Kwa taarifa hiyo kutoka kwa wakazi wa Gatuzi ama ukipenda jimbo